Naam, once again mimi nakukaribisha tu hapa AIM Radio Updates. And remember hashtag yetu, na ndio hashtag ambayo inavuma sana Africa, inaitwa This is Africa and Africa official watching. Na leo kwenye mazungumzo tunaangalia star wa muziki kutokea nchini Kenya ambaye ni Bahati. Amefunguka maneno ambayo ni maneno ya kumpa moyo Diamond baada ya kutopata ile tuzo la BET kule Marekani. Kwenye ukurasa wake wa Instagram alichapisha maneno haya kufuatilia zoezi la ugawaji tuzo za BET zilizofanyika usiku wa kuamkia leo katika ukumbi wa Microsoft Theater kule Los Angeles, California. Na aliandika haya: kakangu mkubwa Diamond Platnumz, wewe ni mshindi. You have achieved a lot in your young age, bro. And let no one lie to you. You inspire a lot of kids in the Swahili nation and beyond. You inspire them to know you can come from nothing to something. Zero to hero. You already won a BET kupitia mkono wako mwingine. Na akamtaja pale Rayvanny ndo uo mkono mwingine. Anaendelea na kunukuu, let's get back to work and aim higher for Grammys maybe. Still proud of you for representing the Swahili nation so well. Kumbuka simba asipomshika swara hapungukiwi kuwa simba na kuwa fisi. Bro, let me remind you, bado wewe ni simba. Mwisho wa nukuu. Diamond alikuwa kwenye tuzo hiyo kupitia kipengele cha Best International Act akichuana na Burna Boy, Wizkid, Ayo na wengine wengi. Kumbuka This is AIM Radio Updates, mimi naitwa The Radio King. To follow kwenye Instagram, Twitter, Facebook pale @AIM Radio. This is Africa and Africa is watching. Subscribe.